mwezi wa biskuti. Mwezi wa biskuti. Huyu ni nyati. Kuna joto kali. Yeye alipendi jua. Miti haina majani. Hakuna nyasi. Hakuna chochote chakula. Hakuna mnyama anayelipenda jua likiwa kali sana. Nyati anatafuta chakula kutwa nzima. Anahisi kiu na njaa kali. Siwezi kuvumilia zaidi ya hapa, anawaza. Ilipofika jioni, analiona bwawa zuri ambalo jua halikulifikia. Na katikati ya bwawa hilo, kuna biskuti kubwa nyeupe. Hatimaye, nyati anawaza. Sasa nitaweza kula na kuwa na nguvu tena. Lakini mnyama mwingine pia anaiona ile biskuti. Simba naye anahitaji chakula. Na simba ampendi yoyote anapokuwa na njaa. Kaa mbali nyati, simba anaunguruma. Mimi ni mnyama mwenye nguvu kupita wote duniani, na hii ni yangu. Najua una nguvu kupita wote, anasema nyati kwa sauti kubwa. Lakini mimi ni wa kwanza kufika hapa, kwa hiyo nisubiri. Subiri, anaunguruma simba. Kamwe mimi simsubiri yoyote yule, ondoka. Mingurumo na kelele ni mikubwa sana kiasi kwamba wanyama wengine wanaamka. Wanatulia na kusikiliza. Nao pia wana njaa na wanaenda kuona kinachoendelea. Tembo, nyange-nyange, kifaru, swala na kware wanaungana na nyati. Wanataka maji na biskuti. Nyoka, panya, chui, fisi na mbweha wanaungana na simba. Nao pia wanataka maji na biskuti. Mara wanaanza kupigana, na wanapigana na kupigana. Nyati anamkimbilia simba kwa kasi ya ajabu. Simba anamrukia nyati juu juu. Usiku unagubikwa na vilio na maumivu. Tumbusi mwenye kipara anatazama, huku akicheka kimya kimya. Waache wapigane, wapuuzi hawa, anawaza kwa uroho. Nitasafisha kila kitu mara baada ya jua kuwa kali sana. Mnyama mwingine pia anatazama kimya kimya. Ilipofika machweo, kindi anawafokea nyati na simba. Acheni, acheni, jitazameni, anasema kindi. Hamuoni aibu? Je, mnafikiria kuhusu kugawana hiyo biskuti? Nyati na simba wanajiona wapuuzi sana. Wanamtazama kindi na kusema, hakika inafaa hivyo, kugawana ni bora zaidi kuliko kupigana. Wanyama wote wanakimbilia kuelekea bwawani. Wanapowasili hapo, tayari jua limeshatoka na limechomoza nyuma ya mlima. Ile biskuti nyeupe bado ipo pale pale, lakini jambo la ajabu linatokea. Ile biskuti inatoweka haraka sana. Simba anamtazama nyati. Tumekuwa wapumbavu sana, anasema. Nyati anatazama, kisha anajibu. Tumefanya nini? Mwezi wa biskuti unakuja usiku tu, si kitu halisi. Lazima tutafute nchi ambapo mvua inanyesha, ambapo kuna chakula na maji mengi. Hakuna mnyama anayepaswa kuhisi njaa tena. Kindi anasema, njooni, kunyweni sasa, kabla hatujaanza safari yetu kwa pamoja.